Mara nyingine mtazamaji wa mwana mteule, karibu sana katika jukwaa hili la wazi ambalo linatupa fursa ya kujadili changamoto na mafanikio kuhusiana na maisha kimwili na kiroho. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Karibu. Nimekuja na nondo takriban 5 ambazo zitakuongezea nguvu. Moja katika nondo hizo 5, unapofanikiwa usijigambe sana kwa mafanikio. Maana yawezekana unafanikiwa kwa sababu ya wengine kuumiza magoti, wanapiga magoti kukuombea. Kuna watu wanaumia ofisini kwako ili wewe uishi. Kuna watu katika ukoo wanapambana kwa namna yoyote kukuombea mema, na dua hizo zinakusaidia kuvuka hapo ulipo. Kimsingi ukiwalingia watu kutokana na mafanikio yako, utakuwa unamlingia Mungu. Maana Mungu amesikia dua zao na amekufanikisha uvuke katika hatua hiyo uliyoivuka. Namba 2, jitahidi kumwabudu Mungu ukiwa bado una nguvu. Wengi tumekuwa tukihangaika sana, tuna magonjwa, hatuna nguvu, tumekosa matumaini, ndo tunajazana makanisani. Shika ni kushike, yani huko makanisani hapatoshi. Lakini wengi wanapelekwa shida. Huko makanisani na misikitini, wengi wanaenda kufanyiwa dua na maombi kwa sababu wamepigika sana katika maisha. Sasa wito wangu ni kwamba uwe unakwenda msikitini, uwe unakwenda kanisani, hebu jitahidi kumwabudu Mungu ukiwa bado na nguvu. Mtu ambaye amepigika sana katika maisha, mara nyingi sadaka yake ni ya manunguniko. Hana muda mzuri wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Wengi huishia katika manunguniko na kujiona kama hawafai na kumlilia tu Mungu, Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa nini uliniumba? Uliniumba ili niteseke? Yani anahitaji Mungu amjibu. Sijui kama unanielewa vizuri. Lakini yote haya yanatokana na makosa ya kutotumia vizuri muda ambao wana nguvu za mwili. Kuna muda ambao Mungu anakupa kibali cha kumtumikia. Ukiwa na nguvu, jitahidi sana kwa namna yoyote ile uweze kumwabudu, kwa sababu wakati huo utamwabudu vizuri, utatoa sadaka, utatoa majitoleo yako, utatoa michango, utasaidia ujenzi kama ni wa kanisa ama msikiti ama vyovyote ambavyo unafanya. Lakini yote kwa yote, mtumikie Mungu ukiwa na nguvu. Na kuna faida kubwa sana. Usisubiri mpaka upigike, unapelekwa mlemavu ukaombewe, hapo ndo utendewe muujiza halafu urudi kumtumikia Mungu. Hapo una muda mchache sana, kwa sababu yawezekana katika ulemavu wako ambao umesababishwa na majanga, unaweza kudumu kwa muda mchache sana halafu Mungu akakuchukua. Hebu mwabudu Mungu kabla hujafikwa na majanga. Hata ikitokea amekuchukua, vyovyote mbele ya safari, lakini pata muda wa kumwabudu Mungu ukiwa na nguvu zako, una nguvu za kumtumikia Mungu. Lakini namba 3, epuka sana kueleza watu mipango yako ikiwa bado michanga. Unataka kufanya nini? Unakusudia kufanya nini? Mume wako anataka kukufanyia nini? Wazazi wako wanataka kukutendea nini? Mambo hayo na mengine mengi yenye kufanana na hayo yanakutengenezea maadui usiowafahamu. Ni hatari sana. Bora ukapambana na adui anayemfahamu. Adui usiyemfahamu ni hatari sana, kwa sababu anachagua ni wapi akutandike, kwa sababu ufahamu chochote kuhusu yeye. Kwa hiyo, kwa namna yoyote ile, epuka kabisa mipango yako ikiwa bado mipya kuanza kuielezea. Nataka kununua kiwanja, naanza kujenga msingi, nyumba yangu nimeanza ujenzi. Yani huo ni ushamba fulani. Tulia, alafu baadaye wakikukuta huko kwenye hatua fulani, wakikupongeza, basi unaweza kuungana nao. Mungu atakuongoza nini uzungumze na nini usizungumze. Kwa hiyo epuka kabisa kueleza watu kila aina ya mpango. Kuna watu kila akitaka kufanya kitu fulani anakimbilia kijiweni kwenda kueleza mipango yake. Nataka kufanya kitu fulani, nataka kufanya kitu fulani. Kwa hiyo tujitahidi kutunza siri ya mipango yetu ya ndani ambayo tunataka kuifanya. Tukikumbuka wazi kwamba hapa duniani kuna watu wanaitwa heart broker. Hawa heart broker ni wale ambao ni wavunja mioyo wa watu. Kwa maana kwamba unataka kuanza kitu fulani, yeye ni kama vile ana tabia za kichawichawi fulani. Kukwama kwako wewe ni furaha yake. Kwa hiyo tuepuke sana kuwaeleza watu
mipango yetu ikiwa katika hatua za mwanzo. Jambo la nne na la mwisho, tenda wema nenda zako. Tenda wema nenda zako. Maana dunia hii uwe mwaminifu unaweza ukaandamwa na usaliti. Nafikiri unanielewa vizuri. Anayetenda wema sana na uaminifu, mara nyingi watu wa namna hii wanasalitiwa sana. Wanasalitiwa sana kwa sababu haripwi kutokana na upendo wake ambao ameonyesha. Lakini ukiwa na upendo utaumizwa. Hii ndo dunia. Utaumizwa kwa sababu una upendo huo, wanakuchukulia kama boya fulani. Kumbe ni mtu ambaye umeshiba imani, unatenda wema kadri ya mafundisho ya wazazi wako ama mafundisho ya imani yako, dini yako ambayo umeikulia. Lakini unaweza kukuta mtu akiwa mkweli sana, huyo ndo anadanganywa sana. Ukiwa mkweli sana, unaeleza watu ukweli, wewe utadanganywa sana. Lakini pia ukiwa na hisia katika mahusiano, kwa maana ya kwamba unaonyesha jinsi unavyompenda mtu, wewe ndo utaumizwa sana. Kwa hiyo tenda wema nenda zako. Usingoje shukrani wala usitafute kulipwa kwamba nilimtendea hili, mbona kanitendea hili. Utaumia bure. Kwa hiyo nimeona nikuletee hizo nondo nne ambazo zitakusogeza mbele tunapoendelea na mchakato wa safari yetu ya maisha hapa duniani kiroho na kimwili. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Wakati unatafakari haya, Mungu akupe ari ya kupambana na hayo. Usijigambe. Jitahidi sana kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini chunga zaidi habari za kuwaeleza watu. Lakini tenda wema nenda zako. Asante na kwaheri.